Sisi tuko pamoja na nyinyi nyote. Nataka vijana mwe chonjo. Vijana mwe chonjo. Tukisema forward march, about ten. Fire. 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 Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Tuko hapa Sasa mimi sitasema mengi kwa sababu kiongozi wetu amesema. Lakini msimamo ni kwamba hatutachoka mpaka haki ipatikane Kenya. Huo ni msimamo wetu. Sina mambo. NASA. We resist. NASA. NASA. Asante sana. Number 6 and 10 on each other. Team number 6.